Kwa leo tulikuwa tumejipanga kwa mazishi ya one of our daughters wa kijiji hapa. Tulikuwa tumefanya mipango yote kuzika one of our daughters, lakini kwa kuamwagia leo tukakuta ndanda yake ambaye anaitwa Irene, ambaye alikuwa anapanga mambo ya contribution ya huu mtoto wetu anaitwa Karirwa. Kwa mkia leo ndio tulikuta sister yake amejitia kitanzi. Hatujaichukulia ikuwa kitu ya rahisi sana kwa kijiji. Kila mtu alikuwa ameshikwa na hofu, tulikuwa tumechanganyikiwa nini inaendelea, lakini tumefanya mipangilio yote kwa kisheria ambayo inahitajikana tuweze kusika au mandanda wawili kwa siku ya leo, kulingana na wili ya huyo sister yake alijitia kitanzi. Ninakaa hapa ngambo hii. Hili jambo lilitukuta asubuhi, tukasikia na tukastuka sana. Lakini kile ambacho ningetaka kuomba ni ya kwamba hawa vijana, mtu akiwa mambo akona mambo mengi kwa mawazo mengi, ni vizuri anaingia ama anaenda kwa ule mtu ambaye ni mzee kuliko yeye, ili anamwambia lile jambo ambalo liko katika mawazo yake na ataweza saidika. Lakini akinyamaza hatapata usaidizi wowote. Kwa hivyo jambo ambalo ningetoa kwa vijana ni ya kwamba tujipe nguvu, tusive na mambo yakiwa kwa akili zetu ama kwa mioyo yetu. Ni vizuri kwenda na kuomba ushawishi kwa watu wengine, sababu ukikaa peke yako mambo yataendelea tu kuzidi. Lakini utakapoondoka na kwenda kwa mwenzako ambaye mnatokea sereana naye moyo, atakusaidia na utaendelea. So hili jambo kwangu mimi nimeona liko na huzuni sana, hata kwa wazazi na wale ambao wamezaliwa naye pamoja. Kwa hivyo ombi yangu ni ya kwamba, na kama sisi washugaji ambao tuko eneo hili, ni tunastahili tushikane ili tupate kuongea na hawa vijana, ili wasije wakajitoa uhai kama vile tumesikia siku ya leo. Nataka kuchukua nafasi hii kusema kwamba leo tumekuwa na usuni ambayo ilitupata leo asubuhi. Nianze na kusema familia hii ambayo tumekuwa hapa leo waliweza kumpoteza msichana wao wa kwanza ambaye anaitwa Frida Karerwa, na marafiki pamoja na familia wakaanza kukutana hapa ili kupanga jinsi ya kumsindikisha mwenda zake ambaye mazishi yake ilikuwa ifanyike leo. Na lile jambo ambalo lilitushangaza ni kwamba ndandake ambaye ni the third born of the family akaweza kujitia kitanzi leo masaa ya saa 11 asubuhi, na hilo jambo likatushtua kila moja. Na alipofanya vile alikuwa ameacha note ama suicide note yenye tuliza kuisoma pamoja na polisi, na alikuwa amependekeza mambo manne. Ya kwanza, mazishi ya dadake mkubwa yasiahirishwe. La pili, alikuwa amesema yeye azikwe kwa kaburi moja na dada yake. La tatu, alikuwa amesema asibadilishwe mavazi, ila tu azikwe na yale ambao alikuwa ameyavaa. Na jambo la tatu, alikuwa amesema yeye asisikwe akiwa katika jeneza. Tuliweza kukaa chini na familia na tuweza na tukakubaliana ya kwamba yale ambayo yalikuwa matamanio ya moyo wake afanywe hivyo, na tukaanza shughuli kwa sababu mwili huu ulikuwa kwa chini ya ulinzi wa serikali, ili polisi waweze kulilisi, na wamefanya hivyo, na mpaka sasa hivi tuko hapa nyumbani ili tuweze kuwaaga mandanda hao watu wawili. Ibada inaendelea tunapoongea hapa, ila tu kwa sababu ya ratiba za kikanisa ambayo inatuongoza hapa ambaye ni ya AIPCA, mwili wa aliyejitoa kitanzi haujaweza kutolewa kwa gari kwa sababu kanisa hili alihusiki kuzika watu ambao wamejinyonga ama wamejitia kitanzi kama huyu. Ila tu ibada ambayo inaendelea pale uwanjani nyumbani ni ya yule ambaye aliweza kugonjeka akalazwa hospitalini na akatuacha. Ila tu wamenieleza kwamba
watakapomaliza ibada ile ya yule ambaye alikuwa mgonjwa na akatuacha, na akiweza kuteremshwa kwa kaburi, ndio huyu mwingine naye ataweza kupelekwa pale kwa kaburi na aweze kuwekwa hapo kando yake, na aweze waweze pamoja kuzikwa kwa kaburi la pamoja kama yalivyokuwa mapenzi yake. Yeah.